Mpendwa mtazamaji, karibu katika kipindi cha Wito Wangu. Leo katika kipindi chetu tutapata kumfahamu naibu wa askofu wa Jimbo Katoliki la Musoma, Padri Julius Yogora, alizaliwa lini na alipadirishwa lini. Baba Julius Yogora, ambaye ni naibu wa askofu wa Jimbo Katoliki la Musoma, alizaliwa mwaka 1960 tarehe 26 mwezi wa 4. Alipata upadirisho siku ya tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 1991. Padri Julius Yogora anatimiza miaka 64 ya kuzaliwa, huku akiwa na miaka 33 ya utume. Wakati huo huo tunaungana na Padri Faustin Yabara, ambaye ni paroko wa parokia Kiagata, Jimbo Katoliki la Musoma, ambaye yeye alizaliwa mwaka 1958 tarehe ya 19 mwezi wa 8, ambapo anatimiza umri wa miaka 66 ya kuzaliwa, huku akiwa na miaka 33 ya daraja takatifu la upadri. Walipatiwa daraja takatifu la upadri siku moja pamoja na Baba Julius Yauko Ogora tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 1991. Ewe Mkristo Mkatoliki, karibu tuendelee kuwaombea ili Mwenyezi Mungu aendelee kuwatia nguvu waweze kuendelea kututumikia wakiwa na amani, furaha na upendo. Tumsifu Yesu Kristo.